Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio pamoja na music production kwa ujumla. Na baada ya maswali mengi kuulizwa kuhusu sehemu ambayo unaweza kujifunza music production, leo nimeamua nikuletee channel 5 za Kiswahili ambazo unaweza kuzitembelea kujifunza music production. Lakini kabla sijaendelea, naomba nimtambulishe kwenu jamaa anaitwa Bana. Mbali na kuwa ni ndugu yangu huyu jamaa, lakini ni moja kati ya artist ambao nawakubali sana kwa kile wanachokifanya. Kama hujapata nafasi ya kusikiliza nyimbo yake hata moja, nimekuwekea link kwenye description hapo chini. Unaweza ukaklik ukasikiliza nyimbo alafu kisha unipe maoni yako. Lakini pia unaweza kumfollow kwenye mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Bana, kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kingine cha ziada ni kwamba kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, basi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye kile kilichotuleta siku ya leo. Channel ya kwanza kabisa ambayo na kushauri uitembelee ni huyu jamaa anaitwa Nimekuletea. Huyu jamaa mbali na kuwa ni producer lakini pia ni artist, ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kwa hiyo ukitembelea channel yake unaweza kujifunza vitu vingi sana, kuanzia kwenye kuimba, kutengeneza beat, kumix vocal na vitu vingine vingi. Channel ya pili ambayo nakushauri uitembelee ni huyu jamaa anaitwa Rich Star. Huyu jamaa naweza nikasema ni moja kati ya watu ambao wameinspire vijana wengi sana kujiingiza kwenye masuala ya music production pamoja na masuala ya graphic design. Kwa hiyo ukitembelea channel yake utapata video zinazohusu namna ya kutumia Adobe Illustrator, Adobe Photoshop na program nyingine za graphic design pamoja na program za kutengeneza beat ikiwemo FL Studio pamoja na nyingine. Unaweza kutembelea channel yake ukajifunza mambo mengi zaidi. Channel ya tatu ambayo nahisi ukiitembelea unaweza kujifunza vitu vingi zaidi ni huyu jamaa anaitwa T3 Pro. Kwa mtazamo wangu naamini huyu jamaa ni moja kati ya watu wenye uwezo mkubwa sana wa music production. Kwa hiyo ukitembelea channel yake unaweza kupata vitu vingi zaidi vya kujifunza, kuanzia kutengeneza beat, kumix vocal, kufanya mastering pamoja na mixing. Na channel ya 4 ambayo nahisi ukiitembelea unaweza kujifunza vitu vingi zaidi ni huyu jamaa mwingine anaitwa producer Florizi. Huyu producer Florizi naweza nikasema pia ni moja kati ya watu pia ambao wana uwezo mzuri sana kwenye masuala ya music production. Kwa hiyo unaweza kutembelea channel yake ukajifunza vitu vingi sana, ikiwemo kutengeneza beat, kufanya mixing na vitu vingine. Na channel ya mwisho kwenye list yetu siku ya leo ni huyu jamaa anaitwa Peter Senyota Desekepi. Wengine wanamfahamu kama producer P, lakini ukitembelea channel yake utapata vitu vingi sana. Kwa wale wanaotaka kujifunza namna ya kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing pamoja na mastering, unaweza ukatembelea channel ya huyu jamaa na ukajifunza vitu vingi zaidi. Lakini channel nyingine ambayo unaweza kujifunza vitu vingi zaidi ni hii channel unaitazama sasa hivi, Aaron Beats. Unaweza kubonyeza alama ya kusubscribe au pembeni na alama notification ili kupata taarifa nyingi zaidi ambazo nitakuwa nazi-upload hapo mbeleni. Basi kwa leo mimi niishie hapa na nikutakie ujifunzaji mwema wa music production. Lakini cha ziada zaidi nimekuwekea link kwenye description hapo chini, unaweza ka-click ikakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Karibu tujadiliane mambo mbalimbali kuhusu music production ili wote twende sawa. Thanks for watching. See you.